alishika matawi ya mitende. Yesu alipoingia Yerusalemu, wakaimba hosana mwana wa Daudi. Aingia Yerusalemu, wakaimba hosana mwana wa Daudi. Aingia Yerusalemu, walishika matawi ya mitende. Yesu alipoingia Yerusalemu, wakaimba hosana mwana wa Daudi. Aingia Yerusalemu, wakaimba hosana mwana wa Daudi. Aingia Yerusalemu, walitandika huko njia yote, vigelegele Yesu apite. Nishangwe, nishangwe, waliimba hosana. Nishangwe, nishangwe, waliimba hosana. Walitandika huko njia yote, vigelegele Yesu apite. Nishangwe, nishangwe, waliimba hosana. Nishangwe, nishangwe, waliimba hosana. Leo tushike matawi yetu ya mitende, tushangilie kwa pamoja, na tuimbe hosana mwana wa Daudi. Aingie Yerusalemu, na tuimbe hosana mwana wa Daudi. Aingie Yerusalemu, nasi leo tushike matawi yetu ya mitende, tushangilie kwa pamoja, na tuimbe hosana mwana wa Daudi. Aingie Yerusalemu, na tuimbe hosana mwana wa Daudi. Aingie Yerusalemu, walitandika huko njia yote, vigelegele Yesu apite. Nishangwe, nishangwe, waliimba hosana. Nishangwe, nishangwe, waliimba hosana. Walitandika huko njia yote, vigelegele Yesu apite. Nishangwe, nishangwe, waliimba hosana. Nishangwe, nishangwe, waliimba hosana. Walitandika huko njia yote, vigelegele Yesu apite. Nishangwe, nishangwe, waliimba hosana. Nishangwe, nishangwe, waliimba hosana. Walitandika huko njia yote, vigelegele Yesu apite. Nishangwe, nishangwe, waliimba hosana. Nishangwe, nishangwe, waliimba hosana. Yesu alikwenda pamoja na wanafunzi wake mpaka bustani iitwayo Getsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa
mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala, akamwambia Petro, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni mwombe, msije mkaingia majaribuni. Roho ni radhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena, akaenda, akaomba mara ya tatu, akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake, akawaambia, laleni sasa, mpumzike. Tazama saa imekaribia, na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Ondokeni twende zetuni, tazama yule anayenisaliti amekaribia. Basi alipokuwa katika kusema, tazama Yuda mmoja wale senashara akaja, na pamoja naye kundi kubwa wenye panga na marungu, wametoka kwa makuhani na wazee wa watu. Na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakayembusu huyo ndiye, mkamateni. Mara akamwendea Yesu akasema, salamu Rabi. Akambusu. Yesu akamwambia, rafiki, fanya ulilolijia. Wakaenda wakanyosha mikono yao wakamkamata Yesu. Na tazama, mmoja wao walikuwa pamoja na Yesu wakanyosha mkono wake, akaufuta upanga wake, akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio. Yesu akamwambia, rudisha upanga wako mahali pake, maana wote waushikao upanga wataangamia kwa upanga. Ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsihi Baba yangu, naye ataniletea sasa hivi zaidi ya majeshi kumi na mawili ya malaika? Yatatimizwaje basi maandiko ya kwamba hivi ndivyo vilivyopasa kujiri? Ile Yesu akawaambia makutano, mmetoka kama kumkamata mnyang'anyi wenye panga na marungu ili kunishika. Kila siku naliketi hekaluni nikifundisha, msinikamate. Lakini haya yote yamekuwa ili maandiko ya manabii yatimizwe.
yake. Ndipo wanafunzi wote wakamwacha wakakimbia. Nao waliomkamata Yesu wakampeleka kwa Kayafa kuhani mkuu, walikokuwa wamekutanika waandishi na wazee. Na Petro akamfuata kwa mbali mpaka Bewa kuhani mkuu, akaingia ndani akaketi pamoja na watumishi auone mwisho. Basi wakuu wa makuhani na baraza yote wakatafuta ushahidi wa uongo juu ya Yesu wapate kumua, wasiuone, ngawa walitokea mashahidi wa uongo wengi. Hata baadaye wawili wakatokea wakasema, kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, ujibu neno, hawa wanakushuhudia nini? Lakini Yesu akanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia, nakuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kwamba wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu. Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini nawaambieni, tangu sasa mtamwona Mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija juu ya mawingu ya mbinguni. Ndipo kuhani mkuu akararua mavazi yake akasema, amefufuru, tuna haja gani tena ya mashahidi? Tazameni sasa, mmesikia hiyo kufuru yake, mwaona je nyinyi? Wakajibu wakasema, imempasa kuwa. Ndipo wakamtemea mate ya uso, wakampiga makonde, wengine wakampiga makofi wakisema, keti nje behewani. Kijakazi mmoja akamwendea akasema, wewe nawe ulikuwa pamoja na Yesu wa Galilaya. Akakana mbele ya wote akisema, sijui usemalo. Na alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine akamona, akawaambia watu waliokuwako huko, huyu alikuwa pamoja na Yesu Mnazareti. Akakana tena kwa kiapo, simjui mtu huyu. Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, akaanza kulani na kuapa akisema, simjui mtu huyu. Na mara akawika jogoo. Petro akalikumbuka lile neno la Yesu alilolisema, kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa majonzi. Na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumua. Wakamfunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali. Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha akasema, nalikosa nalipoisaliti damu isiyo na hatia. Wakasema,
Vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka, akaenda, akajinyonga. Wakuu wa makuhani wakavitwa vile vipande vya fedha, wakasema, wakafanya shauri, wakavitumia kununua konde la mfinyanzi liwe mahali pa kuzika wageni. Kwa hiyo konde lile huitwa konde la damu hata leo. Ndipo likatimia neno lililonena na nabii Yeremia akisema, wakavitwa vipande 30 vya fedha, kima chake aliyetiwa kima, ambaye baadhi ya Waisraeli walimtia kima, wakavitumia kununua konde la mfinyanzi kama Bwana alivyoniagiza. Naye Yesu akasimama mbele ya liwali. Liwali akamuuliza akasema, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Yesu akamwambia, wewe wasema. Lakini aliposhtakiwa na wakuu wa makuhani na wazee hakujibu hata neno. Ndipo Pilato akamwambia, usikini mambo mangapi wanayokushuhudia? Asimjibu hata neno moja. Hata liwali akastaajabu sana. Basi wakati wa sikukuu liwali desturi yake huwafungulia makutano mfungwa mmoja waliyemtaka. Basi palikuwa na mfungwa mashuhuri siku zile aitwaye Baraba. Basi walipokutanika, Pilato akawaambia, mnataka niwafungulie yupi, yule Baraba au Yesu aitwaye Kristo? Kwa maana alijua ya kuwa amemtoa kwa husuda. Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea ujumbe kumwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Nao wakuu wa makuhani na wazee wakawashawishi mkutano ili wamtake Baraba na kumwangamiza Yesu. Basi liwali akajibu akawaambia, mnataka niwafungulie yupi katika hawa wawili? Wakasema, Pilato akawaambia, basi nimfanyaje Yesu aitwaye Kristo? Wakasema wote, akasema, kwani ni ubaya gani aliyo utenda? Wakazidi sana kupiga kelele wakisema, nasulubiwe. Pilato alipona kuwa hafai lolote, bali ghasia ina fedeto, akatoa maji akanawa mikono yake mbele ya mkutano akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki, ya angalieni haya nyinyi wenyewe. Watu wote wakajibu wakasema, damu ya jina Yesu na damu ya watoto wetu. Wakawafungulia Baraba, na baada ya kumpiga Yesu mijeledi akamtoa ili asulibiwe. Ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya praetorio, wakamkusanyikia kikosi kizima, wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu, wakasokota taji ya miba wakaiweka juu ya kichwa chake,
na mwanzi katika mkono wake wa kuume, wakapiga magoti mbele yake, wakamdhihaki wakisema, salamu mwanamke wa Wayahudi. Kisha wakamtemea mate, wakautwa ule mwanzi, wakampiga piga kichwani. Walipokwisha kumdhihaki, wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha. Hata walipokuwa wakitoka, wakamwona mtu Mkirene jina lake Simoni. Huyu akamshurutisha uchukue msalaba wake. Na walipofika mahali paitwapo Golgota, yani fuvu la kichwa, wakampa kunywa divai iliyochanganyika na nyongo. Lakini yeye alipoionja hakutaka kunywa. Walipokwisha kumsulubisha, waligawa mavazi yake wakipiga kura, ili litimie neno lililonena na nabii, waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura. Wakaketi wakamlinda huko, wakaweka juu ya kichwa chake mashtaka yake yaliyoandikwa, huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Wakati huo huo wanyang'anyi wawili wakasulubiwa pamoja naye, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitikisa tikiswa vichwa vyao wakisema, na wale wakuu wa makuhani wakamdhihaki pamoja na waandishi na wazee wakisema, aliokoa wengine, hawezi kujiokoa mwenyewe. Yeye ni mfalme wa Israeli, na ashuke sasa msalabani, nasi tutamwamini. Wale wanyang'anyi waliosulubiwa pamoja naye walimshutumu vile vile. Basi tangu saa sita palikuwa na giza juu ya nchi yote. Ishara ya Mwokozi, mti wa kifalme na bendera. Na ni wewe kwa Pasaka.